Ah, nimefly sana leo nimekuja. Tupo wote. Hata hivyo pia na wewe utafly. Kwa babe. Yeah. Okay. Nakupenda pia. Kingine. Unajua nakupenda wewe. Nakupenda sana. Alafu kingine na zawadi yako. Zawadi gani? Zawadi nzuri utaipenda. Fumba macho. Okay. Bado. Nimefumba babe. Wow, usifumbue. Fumbua. Wow. Nipenda. Nipenda babe. Yangalia, nzuri. Nipenda. Leo nimefurahi. Kwa mara ya kwanza tunaonana. Pia kwa mara ya kwanza unaenda kupajua kwetu. Kweli babe. Yeah. Depressing. Na kingine ambacho nataka ukijue. Mimi naishi na babangu. Lakini babangu msala msala kama mimi. Ana noma. Kweli. Yeah. Kwa hiyo twende kumjua babangu, ukapajue kwetu. Baada hapo utakuwa unakuja kila siku tuna enjoy. Faza. Si. Shikamoo baba. Baba. Karibu wewe. Faza vipi? Safi. Shikamoo. Ah baba. Fresh. Baby. Yaani safi. Babangu huyo. Asante. Shukrani. Ana noma. Faza yangu, asura hata kipalapala chake bila kuchokozana huyo faza huyu. Ana ga noma. Baba. Ndio. Mayef. Ah. Kiingereza unajua lakini hapo umesoma? Umesoma. Kila kitu kwangu. My baby baby. Natamani siku moja ndo awe mke wangu. Safi sana. Mungu atakujali ndo atakuwa atakupikia hapa. Sasa kweli umekuwa sana. Yaani sasa hivi umetulia umekuwa safi. Mama. Karibu. Asante. Hapa ndo nyumbani. Yaani usiseme kwamba kama nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Karibu. Asante babangu. Hapa kwako. Sasa faza. Wewe ulikuwa unatoka? Yeye anatoka. Basi mimi nataka tuingie ndani na mpenzi wangu. Tukapumzike. Ila baadaye nikimsindikiza tutakaa mimi na wewe tuongee. Tujue tunafanyaje kwenda kwao nini. Tuoane. Haina shida. Acha sisi tuingie ndani. Haya bwana. Baby. Haiwezekani. Yaani mwanangu anafaidi chombo kama hiki? Hata. Ngoja nirudi nikashuhudie. Ndani kuna oxygen nyingi. Hapo chini kuna carbon dioxide. Utashindwa kupumua vizuri, ufe mimi nipate hasara. Nitafungwa ujue. Njoo. Njoo basi. Utakufa hapo. Anja. Napenda. Huh? Huh? Let me stop.
Maliza yani. Tulia basi kwanza. Unajua inaisha hiyo. Nataka kutokea hapa kwa migogoro kweli yani. Sasa amelala ndani huko. Hamna shida. Hadi mimi mimi namweza. Ah, kumbe unazoza kusaza wao. Unazoza kama vyote swazi. Eh, inabidi tuvute bangi ili ziishe. Zisije kuharibu watoto wetu hapo baadaye. Kabisa kabisa. Wewe vipi mimi mda wote nakuita umekaa tu hapa? Mimi sijasikia faza. Umekaa tu mnakutafuta masikio tangu asubuhi mpaka sasa hivi hapa. Eh? Sasa ni hivi, unasikia? Mm. Wende sasa hivi kwa shangazi yako Mbagala, sawa? Saizi baza faza mda sumeenda. Ndio uende sasa hivi sasa unabishana na mimi? Bas poa, poa. Traveler wangu nabidi unisindikize basi. Mbagala usio. Eh. Turuke na vipi hapo yenyewe. Bas poa, ngoja mimi nenda rafiki yangu na. Ah, nendeni. Haya. Nana masikila renu ayo. Unajua tena nimetumia kutuuzia ma. Yule mbwa wangu mimi mwenyewe. Baby. Ah. Ah. Ashemshemu. Vipi huyu? Mbona unaanza kwa surprise tena unakuja bila kunipigia simu? Mambo gani baby? Mimi tusikizane kwa kulia. Sasa kama hapa ni ulikuwa umeshanikosa kwa sababu ni baba alikuwa akanituma Mbagala. Sasa nimefika mbele kule, nimesahau nauli kumbe hajanipa. Kwa hiyo ndio kilichonileta. Sio mbaya lakini sio marudi. Yeye. Ah, nakupenda sana. Wala tabira. Shemeji yako bwana. Namjua. Ah, usio. Sasa faza. Sasa umetutuma tena nauli hujatugaia. Yaani nafika mbele ndo nakumbuka nauli yani hamna. Basi mwanangu wewe nani? Endelea na mambo mengine. Ah, basi fresh. Haina haja. Poa poa faza. Allah! Allah! Allah!